Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru sana kwa sababu tunaanza siku ya leo kama kesho. Na wakati huu na jioni hii ambayo Bwana ametupa ili tukapate kushiriki pamoja nawe neno hili ambalo ni la uzima. Na siku nzima bali linatuelekeza na ndilo njia pekee ya kupata uzima wa milele. Ukenda tu nikaweza kualika popote ulipo, unapofanya shughuli zako, ukaweze kuungana pamoja nami kwa ajili ya neno hili. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya jioni ya leo. Asante Bwana kwa sababu umeniwezesha nikapata mara tena kusimama mahali hapa, maana umenituma kwa ajili ya watu wako. Na siku ya leo ninapoleta neno hili kwa mioyo za watu wako, unipe neema na kibali mbele zako na mbele za watu hawa ninaosema nao, na hata Bwana yeyote anayeenda kusikia pamoja nami na anayeenda kuungana pamoja nami, ninaomba uwepo wako Bwana nikaweza kumtosha na ukamtende mema. Kwa Yesu Kristo naomba niamini, amen. Kwa hivyo wapendwa, ninashukuru Bwana kwa sababu neema ya Bwana inaposidi kuwa pamoja nasi, neema ya Bwana inaposidi kukutosha kila uamkapo na kwa shughuli zozote unazozifanya, lazima ukaweza kutambua ya kwamba ni kwa ajili ya Yesu, sio kwa sababu ya kitu kingine, bali ni kwa sababu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo nashukuru kwa sababu neema hii imenitosha nikaweze kukufikia siku ya leo. Nataka nikaweze kuleta ujumbe huu ambao Bwana Yesu Kristo mwenyewe alisema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na unapoangalia maisha ya sasa, unapoangalia dunia ya sasa, hakika watu wa Mungu wamepotea. Watu wa Mungu wametoka katika njia ya kweli, wametoka katika msingi ule ambao Kristo Yesu aliweka, wametoka katika maadili mema, wanafuata mambo ambayo akili zao zinawaelekeza. Ndio Yesu Kristo alijua na akasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maana siku hizi ambazo tunaishi ni siku za mwisho na ni siku ambazo zina hatari nyingi. Maneno yaliyotabiriwa, maneno yaliyoandikwa kwa Biblia yameanza kutimia, lakini watu hawana hofu ya Mungu. Hata kama wanaona yale yaliyonenwa na neno la Mungu yameanza kutimia, lakini watu hawako tayari kutubu na kumrejea Bwana. Wameachilia maisha na wanajua ya kwamba mwisho wao sisi wataenda wapi. Nataka nikwambie ya kwamba unaponisikia jioni ya leo, ukaweze kufanya maamuzi, tafakari juu ya neno hili unapoendelea kunisikia, kwa sababu hakika wapendwa, kama hautaweza kutubu na kumrejea Bwana na kurudi katika njia za kweli, hakika jehanamu imekungoja. Watu hawaamini ya kwamba kuna bingu na watu hawaamini ya kwamba jehanamu ipo. Nataka nikuambie siku ya leo ya kwamba bingu iko na jehanamu iko, lakini kwa sababu ya watu kuwa na hali na njia ya kuashumu mambo, wanafuata taratibu za dunia hii na miundo misingi ya dunia hii, ambayo hakika mambo ya mataifa yamepotosha watu na mambo ya taifa yamepotosha watu. Watu wanashika sheria ya dunia hii, watu wanashika sheria ya nchi, wanakosa kushika sheria ya neno la Mungu ama sheria ya Mungu. Nataka nikuambie ni vizuri unaogopa, kwa sababu ukikosa hapa hapa nchini kwetu Kenya utafungwa. Lakini unajua ya kwamba unapokosa katika upande wa Mungu, kwa sababu hakuna mtu atakaye kuuliza, haikujalishi wewe unalowasi tu unatenda dhambi na hata ushtuki, kwa sababu unajua ya kwamba mwisho wa siku hakuna mtu atakufunga jela. Wacha nikwambie wapendwa, kuna siku ambayo inakucha na
kuangamia kwa ajili ya kukosa maarifa na hekima. Nataka nikuambie, unapata mama mzuri, mtu mwenye akili yake, mtu mwenye ndoa yake, ako katika ndoa, lakini kwa sababu ya kukosa maarifa na hekima, unapata kama mwanaume kanamdanganya naye, kwa sababu anajua na anaelewa ya kwamba mume wake hajaweza kuwa karibu, hamuoni, wanaenda pamoja na hata haimshtui, na inafanya mpaka huyo mtu wakati anapokaa maisha yake na mawazo yake hayako ndani ya nyumba yake, hayako ndani ya eneo lake, yako mbali na mke wake, kwa sababu kuna kitu kimetokea na pameweza kuiba mawazo yake. Nataka nikwambie, unaweza kufanya hayo yote, lakini siku ya kuja unaweza kufanya jinsi ambavyo moyo wako unakuelekeza, lakini siku na masaa yanakuja ya kwamba hayo ambayo unayafanya yataweza kuhukumu maisha yako. Unaweza mwana kufanya uamuzi wowote katika maisha, ni sawa. Unaweza chukua hatua ya maisha ambayo unaona inafurahisha maisha yako na inafurahisha moyo wako, ni sawa. Lakini jua ya kwamba mwisho wa siku hayo yote ambayo umeyafanya yataweza kukuweka mahali gani? Wapendwa, ukaombe neema na kibali ambacho Yesu Kristo alisema ya kwamba watu wanaangamia kwa sababu wamekosa hekima, wamekosa maarifa, wanaangamia, wanajua mambo ambayo wanachukua katika maisha yao, mambo ambayo wanayafanya katika maisha yao, wanachua ya kwamba ni dhambi, lakini wanachingiza na kila mawazo yao. Nimekuja nikwambie katika jina la Yesu, kama wewe ni mmoja wao ambao umesababisha ndoa za watu zimevunjika, nakuambia katika jina la Yesu, ukatubu na kutoka kule, maana kama hautaweza kurejea, Bwana atakuweka waziwazi mambo haya ambayo unayafanya ukiwa umejificha mbele ya watu, yataweza kuwekwa wazi, kwa sababu hakuna siri mbele ya Bwana. Na unaweza kujificha mbele ya watu, lakini machoni pa Bwana mambo unayofanya kuna ushuhuda kamili. Watu wanapofanya, wanapokosa katika dunia hii, mtu anaweza sema ya kwamba haribu ushahidi ili asiweze kushtakiwa. Na hata kama anaweza kushtakiwa, hiyo kesi itaweza kukosa nguvu. Ni ukweli, unaweza kufanya hayo yote, lakini mbele ya Mungu malaika wanashuhudia watu ambao wanaenda wakifanya mambo kwa siri, wakifanya mambo kwa giza, wanasema ya kwamba sijaonwa, hakuna mtu amenipata, hakuna mtu amenishika. Nataka nikuambia katika jina la Yesu, masaa yako yamefika. Kama hautaweza kutubu, kama hautaweza kumrejea Bwana, hakika majira yamefika, utaweza kuhukumiwa. Neema ya Bwana ikaanza kukutosha. Laiti ungelijua mpendwa, laiti ungelijua ya kwamba una masaa machache, ya kwamba una muda mfupi, ya kwamba hauna wakati wa kuweza kuishi katika dunia hii, ungeletobo na kumrejea Bwana, ungeweza kufanya uamuzi wa kuachana na dhambi zako, wa kuachana na, kama wewe ni kahaba, waachana na huo kahaba. Maana hakika watu wamejitokelezea wazi, shetani sasa ako mbioni, na hata hivi sasa, nyakati za sasa, shetani haogopi. Mambo yanafanya mchana mchana, watu waogopi Mungu, watu watetemeki mbele za Bwana, watu wamejitokeza wazi mbele ya jua hili wakitenda dhambi, na hata hauwezi kuhukumiwa ndani ya mioyo zao. Nasema ni sawa, lakini siku inakuja, majira yanakuja, masaa yanakuja, wakati unakuja, mpendwa, lile panda ambalo napanda, mapendo anayoyafanya chini ya bingu, hakika yataweza kukusaidia kukuhukumu wewe, yatakusaidia kukupeleka jahanamu. Maana hakika kama hautaweza kubadilika na kumrejea Bwana, mwisho wako ni jahanamu imekungoja. Mwisho wako utasema, laiti ningelijua. Una wakati wa kutubu na kumrejea Bwana. Una nafasi ya kuweza kungojea. Una nafasi ya kuweza kumlilia Bwana na kumwambia hakika nalikosa,
najua nilikuwa nimekosea, lakini kama hautatubu, kama hautaweza kurejea Bwana, jehanamu imekungoja katika jina la Yesu. Watu wameweza kudanganywa na kutoka katika, na kutolewa katika njia ya ukweli, wakiwa na akili zao, wakiwa na fahamu zao, lakini kwa sababu ya kukosa hekima ya kupambanua maneno, haiwezi kuwashtua. Wanapodanganywa wanafuata mtu mzima, unaambiwa jambo pasipo kulitafakari juu ya jambo hilo, wewe unafuata tu kama kondoo. Neno la Mungu linasema tusiwe wepesi kukiweza kuzungukwa huku na huku na upepo na kila namna ya elimu, bali katika kila jambo tukaweza kutafakari, ukaweza kuwa na neema ya kuweza kujua mabaya na mema. Maana hakika kama hautaweza kuwa ni mtu na msimamo wako na kufuata elimu ya dunia hii, utaweza kumaliza vibaya, na neema ya Bwana ikaweza kukutosha katika jina la Yesu. Wanapokuambia ya kwamba twenda huku, maana huku ambako sisi huwa tunaenda tuna msaada, unadhani ya kwamba ni msaada wa aina gani? Unapofika kule unapata mambo si vile ulivyotarajia, na kwa sababu ulikuwa umeamua, badala ya kuambia mtu ya kwamba mimi ninachelewa, mimi ni nani, unasema hakika ni sawa, unanyamaza, lakini ndani mwa moyo wako unajua ya kwamba hapo mahali umeenda si mahali pa sawa. Nataka nikuambie, lazima ukaweze kuwa na msimamo, na kama ni dhambi ukaweza kukataa dhambi, na kama ni maisha ya uasi ukaweza kujitenga na hayo maisha, na kama ni maisha ambayo yataweza kukusaidia ukamalizie kuzimua, ukamalizie jahanamu, ukaweza kukataa. Maana kama hautaweza kukataa pendwa, utaweza kulia siku ya mwisho la kwaya ya kwamba laiti ningelijua. Nataka nikuambie mchana wa leo, unayenisikia mpendwa, watu wa Mungu wanaangamia, wanakufa, wanamalizika kwa kukosa maarifa, kwa kukosa akili, kwa kukosa hekima. Maana unapata watu wanapenda vitu ambavyo hakika watu wengi wanapenda. Usienda kwa sababu ya watu, usifanye jambo kwa sababu ya watu, fanya jambo unaloona ya kwamba hili jambo litakusaidia. Kuna mambo unajua kwamba ni mabaya, lakini unafanya tu. Unajua sigara ni mbaya, na hata wameandika hapo ya kwamba uvutaji wa sigara unadhuru afya yako, lakini kwa sababu watu wamekosa maarifa na hekima, na kwa sababu shetani ameshika akili na mawazo ya watu, unapata kuona ya kwamba yale maandishi ya kwamba unapovuta sigara utaangamia si vyema kwa afya ya mwanadamu. Lakini watu wangapi wanavuta sigara? Na hata unapokuta mwingine anasema ya kwamba siwezi kula chakula pasipo kuvuta, yaani shetani ameweza kushika matega, amewamaliza. Hao watu ambao wameandika, si hao wametengeneza sigara, hawajakufita ukweli, wamekuambia ukweli ya kwamba ukifia ukautavuta, ukijua ya kwamba unafupisha maisha yako. Lakini kwa sababu neno la Mungu likaweza kutimia, watu wanavuta tu, hawachai. Kama ni pembe, kwa nini wameweza kulimit? Na wanajua ya kwamba si nzuri kwa afya, na wanasema ya kwamba watoto wasiweze kutumia, maana wanajua matokeo ya pombe ni nini. Lakini watu wangapi hata pasipo wao kutumia wanaona ya kwamba si sawa? Wapendwa, nataka niwaambie jana wa leo na jioni ya leo ya kwamba watu wa Mungu wanaangamia kwa sababu wamekosa kitu kinaitwa hekima, maarifa, na kitu ambacho kinaitwa ya kwamba kupambanua mema na mazuri. Lakini po siku inafika, inakuja, hakuna mtu atakwambia, kwa sababu matunda ya matendo yako yatakapokomaa. Maana maandiko yanasema ya kwamba dhambi hushika mimba,
na mimba inapo, mimba ya dhambi inapokomaa huzaa mauti. Unaweza fanya yale mambo unayoyafanya, lakini mwisho wa siku, wakati mimba hiyo ambayo dhambi uliishikisha itakapokomaa, wakati mauti atakapokupata, utasema laiti ningelijua nyumba ngapi zimevunjika kwa sababu ya walevi, ya ulevi. Nyumba ngapi zimevunjika kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea chini ya dunia hii. Lakini watu wa Mungu hawajali. Wanapoambiwa kweli, watu wako tayari hata kuenda kwa strike. Wanapoambiwa kweli, watu wako tayari kupinga. Wanapoambiwa kweli, watu wako tayari kwenda kushtaki watumishi wa Mungu. Lakini nataka nikwambie katika jina la Yesu, haya mambo hayajaanza leo. Iko siku inakuja, utasema laiti ningelijua, laiti ningeliokoka, laiti ningelimrudia Bwana. Lakini muda huu ambao umepewa wewe uko tabu, haujaweza kuchukua maanani na kuweza kumrejea Bwana. Wakati unafika mpendwa, utatamani nafasi hii hautapata, utatamani neno hili hautapata, utatamani mtu akushike mkono akuonyeshe njia ya kweli, haitawezekana. Wakati ni sasa, maana siku ya kiyama inafika na kuna mtu anayejua siku hii. Umeambiwa siku nyingi, unasema ya kwamba mimi wakati wangu utafika, kana kwamba najua siku yako, kana kwamba najua siku ambayo Yesu atarudi. Nataka nikuambie katika jina la Yesu, ingelikuwa vyema siku ya leo ukaweza kumrejea Bwana, na itakuwa heri katika jina la Yesu. Watu wa Mungu wamepotea, watu wa Mungu wametoka katika njia za Mungu kwa kukosa akili, kwa kukosa hekima, kwa kukosa maarifa. Mtu anakushika mkono, anakuingiza kwa dhambi, nao wakiwa na akili timamu unafuata tu, eti kwa sababu ni rafiki yako, eti kwa sababu ni mke wako, ni mume wako, anakushawisha, anakupa ushauri, ni sawa. Lakini ushauri anaokupa kama si hauna msingi wa kuitwa ndani mwako, hakuna haja ya kuweza kufurahisha mwanadamu na mwisho wake ukaweza kumalizikia jehanamu. Nataka nikuambie katika jina la Yesu kwamba Mungu akaweza kusaidia akufungue macho yako ya ndani ukapate kuona, maana shetani amefunika macho yako, shetani ameshika akili yako na mawazo yako, hauna fahamu. Ndio maana keka mambo hayo nayo unayofanya, unaona kana kwamba unafanya vyema, lakini Kristo anapokuangalia anaona unanuka mbele zake. Wakati wanadamu wanapokushangilia ya kwamba uko sawa, Mungu anapokuangalia anaona kuna haja ya wewe kutubu na kumrejea, maana unayofanya chini ya bingu hakika yamefika mbele za Bwana. Maovu yako yameongezeka, yamekuwa matukizo mbele ya Bwana. Nakuambia katika jina la Yesu, kama hautaweza kutubu, jehanamu imekungoja. Kama hautaweza kutubu, utaweza kufa mpendwa. Lazima ukaweza kujua ya kwamba Yesu anachukia watu wanaotenda dhambi, anakaidi, anachukia watu walio na mioyo ya kukaidi. Hakuna haja utumie maisha yako ufurahishe mwili wako, ufurahishe moyo wako, na mwishowe umalize katika uzima ambao hautaweza kufurahia. Mauti yako, mauti yako mbele yako, na uzima uko mbele yako, ukaweza kuchagua ni nini utakachokifuata. Neema ya Bwana ikaweza kukutosha, na wingu la Bwana likaweza kukutosha, ukaweza kufanya maamuzi mpendwa ya kuachana na mambo unayofanya. Kama wewe ni kahaba, achana ukahaba. Kama kahaba hawataingia mbinguni, walevi hawataingia mbinguni, imeandikwa. Watu wote ambao ni wachochezi hawataingia mbinguni, watu wenye vitina hawataingia mbinguni, watu wanaoibia watu hawataingia mbinguni. Na wacha nikuambie katika jina la Yesu, kwa lazima mwizi anayeshika bunduki na kuvunja bank, kuna wezi ambao
wanaiba na wanachoe kwamba wako katika njia ya kweli. Neema ya Bwana kaza kukutosha. Wewe ni mwanabiashara, umenunua nguo shilingi 200 na unaambia mtu ya kwamba hakika nilinunua shilingi 500. Unataka upate faida mara tatu, unataka upate faida ya kwamba ikaweza kukusaidia nguo moja ikaweza kumaliza shida zako zote. Biashara zako ziweko kwa msingi wa Bwana, na hata kama ni faida ukaweza kula ile ambayo unachoa ya kwamba machoni pa Bwana inakubalika. Watu wengi wameweza kutoka katika njia ya kweli, wameweza kutoka katika njia ya Yesu, wamerudi katika njia potovu ya shetani, lakini mioyoni mwao wanachua tu ya kwamba wako sawa. Unaweza onekana kuwa sawa mbele ya watu, unaweza onekana kuwa sawa mbele ya kila mtu ambaye hakika unapokutana na yeye anasema ya kwamba uko sawa. Lakini je, Mungu anakuona vipi? Wachana na watu. Mungu anakuona kwa njia gani? Kama wacha kudanganyika, hauna muda. Wacha kudanganyika, hauna muda. Muda ulio nao ni mfupi, ni mchache. Ukaanza kutoba, ukamrejea Bwana Yesu, akaanza kukusaidia katika jina la Yesu. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wamedanganywa, watu wametolewa katika njia za kweli, watu wamepandwa katika njia ya uasi, na kwa sababu wamemea mizizi, kwa sababu msingi wao walioweka walikuwekea mwanzo, unajua tu ya kwamba hii ndio njia na kweli. Moyoni mwako unajua tu, kwa sababu watu wengi walizaliwa wakapata ya kwamba babu zao walikuwa na mtu katika dini fulani, na watu wanafuata hiyo. Watu walizaliwa wakachua ya kwamba babu zao na watu wa kwao walikuwa wanaabudu mito. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu anasema nene, kusitokee na mtu yeyote atakaye abudu miungu za kila namna. Lakini leo hii ni watu wangapi wanaabudu Yesu huyo ukweli? Ni watu wangapi ambao wako na msimamo mbele ya Bwana? Ni watu wangapi ambao hakika wanapo amka asubuhi wanajua ya kwamba kabla nifanye kitu nianze na Mungu? Watu wanajua ya kwamba kabla wafanye jambo lolote lazima wafanye shughuli zao hizo ambazo waliweza kupotosha kwayo. Kama ni mairesi, lazima washike irisi badala ya kuomba Mungu unenee hiyo irisi, na ukawaza kutambuka mambo ya kwamba unapotoka siku kuendea mezore. Wacha nikuambia katika jina la Yesu, watu wa Mungu wanakosa kitu kinachoitwa maarifa, na kwa sababu ya hiyo wameangaika, kwa sababu ya hiyo wamepotoshwa, kwa sababu ya hiyo mwisho wao utakuwa mbaya zaidi. Neema ya Bwana ikutoshe. Neema hii ya Bwana ikutoshe. Nasema katika jina la Yesu, ungelifunguka macho yako ya ndani, akili zako zingelifunguka, ukapate kujua ya kwamba umepotea, ukapate kujua ya kwamba umetoka katika njia. Maana hakika watu wa Mungu wamepotoshwa, watu wa Mungu wametolewa katika njia ya kweli. Mahubiri mengi yanayofanyika chini ya mbingu sio msingi ambao unasimamisha watu. Mahubiri ya sasa ni ya kutoa watu katika njia, kwa sababu watu wanaweka malengo yao kwa vitu. Lakini watu wako tayari kuambia watu ya kwamba ukatubu na kutoka katika dhambi, nakwambia ukaweza kutoka katika dhambi, ukaweza kumrejea Bwana wa mabwana, ukaweze kuangalia mahali ambapo Yesu alikutoa. Maana pasipo Kristo Yesu maisha yako hauwezi. Pasipo Yesu hata kama una pesa hauwezi, peke yako hauwezi mpendwa. Lakini huyu Yesu aliye na msaada watu wamemkataa. Nakwambia katika jina la Yesu, tafakari katika njia zako.
sawa, hata kama unaabudu sawa, lakini uhusiano wako na Mungu je, uko sawa? Njia zako mbele za Mungu je, ziko namna gani? Neema ya Bwana ikutoshe mpendwa. Watu siku hizi wanaabudu, wanaingia kanisani Jumapili kwa sababu imekuwa kama mtindo, imekuwa kama kawaida ya kwamba siku ya Jumapili tuingie kanisani. Lakini hauchi, unaingia kanisani kwa ajili gani? Na huyo mtu anayefanya kuingia kanisani anataka wewe uishi maisha ya aina gani? Watu waangalie katika hiyo. Bora tumeingia na tumetoka, tumehesabu siku yetu imepita. Lakini Yesu je, anakuona kwa njia gani? Anakuona kwa ngo gani? Uhusiano wako na yeye uko namna gani? Watu hawajali, bora wameabudu, bora wamekaa na Mungu, bora wamehakikisha ya kwamba mapema wamekuwa kanisani, lakini hawazingatii matendo ya Yesu Kristo ambayo anataka watu wa Mungu wakaweza kuyafanya. Na ndio maana Yesu Kristo alihadharisha watu mapema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini watu hawajali. Neema ya Bwana ikaweza kukutosha. Ni watu wangapi wanaposikia manabii wanaanza kutetemeka, wamefanya watu kuwa kama mungu wao? Mtu anaposikia kama ni nabii, ni ukweli, unaweza ambiwa maneno yako ya ukweli, sawa, hiyo si shida, bado hata shetani anaweza kutabiri. Watu hawajui hiyo. Wanaposikia ya kwamba utaambiwa maneno yako yote, utaambiwa mambo yako yote, wacha nikwambie, tuambiwa mambo yako yote si suluhisho na maisha yako. Huyu Yesu anasema nini juu yako? Watu wametenda dhambi kwa sababu ya kukosa hekima na maarifa ya kupambanua neno la Bwana. Unapoambiwa na nabii anakushtua kabisa, anakuambia mambo yako ya ndani, unasema kweli, huyu ndiye mtu wa Mungu. Na mwisho anakuambia wewe ni mama wa heshima, umeenda ya kwamba unataka usaidike, na wewe uko kwa ndoa, unajiheshimu kwa mume. Unapoambiwa, unaposhukuriwa, anakuambia sasa, nataka nikufanyie maombi, nataka nikufanyie upako, nataka ukaweza kufanya hivi na hivi. Na watu wa Mungu kwa ajili ya kukosa maarifa na hekima, na huyo mtu si mume wako, lakini kwa sababu amekwambia mambo ya ukweli ambayo yanaendelea katika maisha yako, na mwisho anakuambia ya kwamba nataka nikufanyie upako, nataka nikufanyie anondi, uko tayari hata kutoa nguo useme ya kwamba nabii fika mahali popote mradi ni mimi nimesaidika? Wacha nikwambie mpendwa, kukosa hekima maarifa imesababisha watu wameingia katika dhambi, imesababisha watu wameweza kutoka katika njia ya kweli. Nataka nikwambie katika jina la Yesu, ingalikuwa vyema macho yako yangefunguka na Bwana akaweza kukusaidia. Watu wamedanganya watu, watu wamepotosha watu, watu wametoa watu katika njia ya kweli pasipo kuambia ukweli. Neema ya Bwana ikaweza kukutosha katika jina la Yesu. Ingalikuwa vyema akili zako na mawazo yako yangepata kufunguka, hata kama ni dakika moja, ukaweza kuona, ukaweza kutambua na kufahamu ni nini Yesu anataka wewe ukaweza kufanya, ili ukaweza kuingia uzima milele. Dhambi ya kwamba tuma tu pesa, hii karamu utapewa, mtoto wako atapita mtihani. Wacha nikwambie mpendwa, eti kwa sababu karamu imeombewa unaambiwa toa pesa fulani, unatoa ya kwamba mtoto atapita shule. Mtoto apiti shule kwa sababu amepewa karamu imeombewa. Na ingelikuwa hivi wapendwa, hatungeona haja ya watoto wetu kwenda shuleni. Tungeweza kuamua tu ya kwamba wakaweza kuombea makarama wakae fisi tusilipe na wakaweza kupita mtihani, lakini kwa sababu shetani amefunika watu akili mawazo yao, nasema hakika ni kweli. Nilijaribu wangu akapita mtihani, wacha nikwambie, umepotea na neema ya Bwana ikaweza kukushukia.
kwamba mafuta ukituma pesa utatumiwa, hata kama uko Mombasa, hata kama uko wapi, yatakufikia. Na unaambiwa ya kwamba kama uko Rashida na Yakupo utaweza kukuna kidogo. Wacha niwaambie, na watu wanakunywa mafuta hauchii mafuta yenyewe ametoka wapi, hauchii ameandaliwa kwa njia gani, hauchii kitu gani imefanyiwa. Unachukua kwa sababu umeambiwa na uko na shida ya tumbo, kwa sababu umekosa hekima na maarifa ya Bwana. Chingo anatumia na watu kwa mdomo, hata mafuta ya kupigia hawezi ukapaa yaliyo mabichi. Lakini hayo kwa sababu shetani amekupotosha akili mawazo yako, na umeambiwa na umedanganywa, uko tayari kufanya chamba lolote. Wapendwa, nataka nikwambie ukaweze kuwa na ufahamu. Akili ya mawazo yako yakaweza kufunguka, na usidanganyike, usiweze kupotoshwa. Uwe na uamuzi wako ambao kwanza kukusaidia. Yesu peke yake ni msaada. Yesu peke yake ndiye ana jibu na maisha yako. Yesu peke yake ndiye ana uwezo wa kukusamehe na kukusaidia usiweze kuangamia. Wacha kudanganywa na watu, wacha kudanganywa na elimu ya dunia hii, wacha